better place. We have 40 days to make our world a better place. We are smart at what we do to make our world a better place. We are smart at what we do to make our world a better place. By the help of God, to make our world a better place. By the help of God, to make our world a better place. Smart do. Hamjambo wanafunzi, karibu kwenye somo letu la leo, natumai mko salama. Karibu kwenye somo letu la leo, tunaangalia sarufi na matumizi ya lugha tukiangazia sauti za Kiswahili. Kwa hivyo leo tutajua sauti ni nini, tujue ala za sauti ni nini, tujue aina za ala za sauti, tujue aina kuu za sauti, na kisha tuchambue irabu za Kiswahili. Kwa hivyo tuseme kwamba sauti ni kipashio kidogo zaidi cha lugha ambacho hakiwezi kugawika zaidi. Au sauti vile vile yaweza kuwa ni mlio unaotokana na mgusano wa ala za kutamkia. Kwa hivyo sauti ni kipashio. Sauti ni kipashio kidogo zaidi ambacho hakiwezi kugawika. Vile vile ni mlio unaotokana na ala za kutamkia. Mlio unaotokana na ala za kutamkia. Kwa hivyo ala za kutamkia ni nini? Ala za kutamkia ni sehemu au vile viungo ambao vinavyohusiana moja kwa moja na utamkaji wa sauti. Ala za sauti ni viungo au sehemu zinazohusiana moja kwa moja na utamkaji wa sauti. Sehemu zinazohusiana moja kwa moja na utamkaji wa sauti. Katika Kiswahili kuna ala mbili kuu za kutamkia sauti, kuna ala tuli na ala sogezi. Ala tuli ni ala ambayo haisongi. Ala tuli ni ala ambayo imetulia, haisongi wakati wa kutamka sauti. Ala za sauti. Aina za ala za sauti, kuna ala tuli. Ala tuli ni ala ambayo hubakia mahali pake wakati wa kutamka. Ala tuli hubakia mahali pake wakati wa kutamka. Kwa mfano katika kutamka sauti, ala ya ufizi. Ufizi sehemu ya juu ya meno. Ufizi ni sehemu ambayo haisongi, inabaki pale pale. Kaka gumu, kaka laini. Unapata hizo ni sehemu za kutamkia sauti ambazo hazisongi. Mfano ufizi, kaka gumu, kaka laini, koromeo na kadhalika. Tuangalie ala sogezi. Ala ya pili ni ala sogezi. Inaitwa ala sogezi. Ala sogezi kwa upande mwingine ni ala ya kutamkia ambayo husonga songa wakati wa kutamka. Husonga songa wakati wa kutamka. Mfano wa ala sogezi ni mdomo. Unapata kwamba unapotamka sauti, kwa mfano pa, unapata mdomo wa juu na wa chini unasonga songa. Kuna ulimi.
ulimi unapata kwamba unapotamka ulimi ulimi unasonga songa, unapotamka sauti ulimi unasonga songa. Tuangalie aina kuu za sauti. Aina kuu za sauti. Kuna aina mbili kuu za sauti, irabu na konsonanti. Kuna irabu. Konsonanti. Irabu ni sauti ambazo zinatamkwa bila hewa kuzuiliwa mahali popote. Irabu ni sauti ambazo hutamkwa kwa ulaini bila hewa kuzuiliwa mahali popote. Konsonanti ni sauti ambazo hutamkwa wakati zinapotamkwa. Hewa huzuiliwa katika ala mbalimbali za kutamkia. Na mahali ambapo hewa inazuiliwa, hapo ndipo sauti hiyo inatamkiwa. Kwa hivyo leo tutaangazia irabu. Tuangalia irabu. Tuangalie irabu, tujue irabu ni nini. Tumesema ni irabu ni sauti ambazo hutamkwa bila hewa kuzuiliwa mahali popote. Sauti ambazo hutamkwa bila hewa kuzuiliwa mahali popote. Kwa kawaida kuna irabu tano za Kiswahili, na irabu tano za Kiswahili ni a, irabu a. Irabu zinafundiwa kwa alama za mshazari. E, I, O, na U. Kwa hivyo hizo ni irabu za Kiswahili. Tuangalie vigezo ambavyo hutumika wakati wa kuainisha irabu. Vigezo ambavyo hutumika wakati wa kuainisha irabu. Vigezo ambavyo ni vya kimsingi katika uainishaji wa sauti za irabu. Kuna vigezo viwili ambavyo huzingatiwa katika kuainisha sauti za irabu. Kigezo cha kwanza ni mahali ambapo sauti inatamkiwa, mahali ambapo, samahani, vigezo ambavyo hutumika katika kutamkia sauti. Kwanza ni sehemu ya ulimi kwenye mdomo wakati wa kutamka. Sehemu ya ulimi, vile vile kigezo cha pili ni hali ya mdomo. Kwa hivyo kuna sehemu, kuna hali ya mdomo, hali ya mdomo, hali ya mdomo. Umbo ambalo mdomo huchukua wakati wa kutamka. Jambo lingine, sehemu ya ulimi. Tuangalie hali ya mdomo. Katika kutamka irabu, katika kutamka sauti za irabu, mdomo huchukua maumbo mawili. Kwanza, mdomo huwa umetandazwa au umeviringwa. Hali ya mdomo umetandazwa au umeviringwa. Kuzingatia hali hii, mdomo ukiwa umetandazwa, tunapata sauti e na sauti i, sauti a. Kwa hivyo mdomo ukiwa umetandazwa, tunapata sauti a, e na i. Mdomo ukiwa umeviringwa, tunapata sauti o, sauti o na sauti u. Kwa hivyo hicho ni kigezo cha hali ya mdomo. Tunaangalia sehemu ya ulimi. Katika kutamka irabu, ulimi unaweza kuwa mbele, kati au nyuma. Kwa hivyo ulimi ukiwa sehemu ya mbele, tunapata sauti a, sehemu ya mbele, mbele kati, mbele
kati, kati mbele, tunapata sauti ya a. Ulimi ukiwa, tuseme ulimi ukiwa kati, tunapata sauti a. Ulimi ukiwa mbele, tunapata sauti e na sauti i. Ulimi ukiwa nyuma, tunapata sauti o, tunapata sauti u. Kwa hivyo, huu ni mchoro wa ulimi. Tuchore mchoro wa ulimi kueleza sauti. Mchoro wa ulimi, sauti a, e, i, o, u. Kwa hivyo, huku ni mbele, huku ni nyuma, kati, juu. Kwa hivyo, irabu za juu, irabu ya mbele juu ni i, irabu ya nyuma juu ni u, irabu ya kati, irabu ya mbele ni irabu e, i na e, irabu ya kati ni irabu e, au ni irabu ya chini ni irabu a, chini o na u ni irabu za nyuma. Kwa hivyo kufikia hapa, natamatisha kuhusu sauti za Kiswahili, kibashio ambacho hakiwezi gawika. Ala za sauti ni sehemu za kutamkia sauti. Kuna aina za ala za sauti, ala tuli na ala songezi. Aina za sauti ni irabu na konsonanti. Aina kuu za sauti katika Kiswahili, irabu na konsonanti. Irabu ni sauti ambazo zinapotamkwa, hewa haizuiliwi mahali popote. Vigezo katika kuainisha sauti za irabu ni hali ya mdomo na sehemu ya ulimi katika kutamkia. Kwa hivyo kufikia hapa, kuwa na wakati mwema. Asante.